Hello guys, welcome back to Street Engagement Quiz. Kwa majina naitwa Charity Barasa na leo tuko hapa makutano. Makutano leo tunataka kuangazia hili swala ambalo linasumbua watu wengi sana ambao wako katika ndoa na wale ambao hawajaoleka. Je, ukigundua kuwa bibi yako au mume wako ana cheat katika ndoa, utafanya nini? Ungana nami kwenye Street Engagement na leo niko hapa na wewe mrembo. Habari yako? Nzuri. Mimi naitwa Charity, unaitwa? Mimi naitwa Joy. Joy. Nimeona unafanya kazi ya Najaribu. Najituma hapa. Mbona unajituma sana? Kili umeoa kama bado? Bado. Ningoja nini? Lazima nikoe kwanza na biashara yangu. Mimi Joy. Joy, kuna hili swala ambalo linaanza kuleta shida sana katika ndoa. Ukigundua kuwa bwanako ame cheat. Mimi hapa. Ukigundua ama umpate. Mimi nikimpata, shituki hata anaweza kuja na mpe maji aone. Na shituki na mpikia akule, mwenyewe atakufa tu kimoyo moyo na anaacha hiyo tabia. Lakini nikianza kumwambia, leo umefanya hivi, umefanya hivi, bwana. Naacha. Wezi. Huko tu sawa. Niko tu sawa, lakini mwenyewe atafika tu mahali aseme, atarudi nyuma, bibi yangu kwa mbona hapo hivi? Lazima nibadilishe. Joy. Suko na hiyo nguvu. Si hata na ukianza kumuuliza mbona umefanya hivi? Utaonekana mjinga, utaonekana bila yeye uwezi ishi. Muonyeshe bila yeye unaweza ishi, unaweza simama, unaweza uwekea chakula kwa meza akule. Ataacha mama silingi na atamani tu kwangu tena. Na mpenzi mtazamaji wa Culture Hub TV, umeona hapa Joy hatashtuka, atamchotea maji amweke kwa meza nawe akule, aende bafuni akaoge. Sasa mimi mwenyewe ndio itamuuma. Habari yako, mimi naitwa Charity Barasa kutoka Culture Hub TV. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Paul Butasi. Kutoka makutano kwa Kaosh. Sawa Paul, bwana Paul. Umeoa ama bado? Nimeoa. Lafu ukiweza pata bibi yako anakucheat kwa marriage, utafanyaje? Mara moja namtuma wazazi. Aende kwao wajipange na huko, sababu ndoa ya saa hii si mambo ya kudanganyana. Kama mimi sidanganyi, mbona yeye adanganye? Na kama nimeamua maybe kuoa bibi wa pili, nitamwambia. Na kama sijaamua hivyo ndivyo iko, ataenda tu nyumbani. Hivyo tushaelewana. Na kama nyinyi wote mnacheat, mtafanyaje? Sasa hiyo si ndoa, sababu kwa saa hii labda mwanaume ndio anaweza kuwa na wanawake kadhaa na anakuwa ameshaelewana na hao wanawake. Lakini mwanamke naye sasa kukua na wanaume wengine, hiyo inakuwa sio ndoa. Habari yako? Salama sana. Mimi naitwa Charity kutoka Culture Hub TV. Unaitwa nani? Naitwa Kimosop kutoka hapa makutano. Ehe, Kimosop. Umeoa ama bado? Bado sijaoa. Asa Kimosop, natumai uko na girlfriend. Yeah, niko naye. Saizi ukimpata anakucheat, utafanyaje? Kitu ya kwanza namfukuza kwa mamake, hama hata naisamua, asija akaenda kufanyia mwingine pale pengine, kenye ananifanyia mimi. Kwa nini? Si unaweza tu msamea, unampea first chance, second, third hivyo? No, kama niko na evidence, haina maana kupea mtu chance. Mwanadamu ni mwanadamu, na mwanadamu ni ule ule. Sasa? Poa sana. Mimi naitwa Charity Barasa kutoka Culture Hub TV. Unaitwa nani? Naitwa Agnes Kitui. Agnes Kitui. Sasa hivi ukuje ugundue bwanako anakucheat kwenye ndoa, utafanya nini? Si ndamuuliza tu kama ako ready kuleta huyo bibi, tukae si wote. Kama yuko ready, yeye ni mpango wa kando. At least tuachane naye. Asa akisema ni mpango wa kando, mnaachana? Kama ako ready kumleta tukae naye, it is okay. Yeah. Na kama anasema hayuko ready kumleta, mambo ya kuhanyahanya, hiyo mimi hapana. Habari yako? Mzuri. Mimi naitwa Charity natoka Culture Hub TV. Unaitwa nani? Mimi naitwa Robert Waswa mzee. Ehe, bwana Robert Waswa mzee. Sasa hivi upate bibi yako ana cheat kwenye ndoa, utafanyaje? Kama ni safari ya kwanza, nitamsamea.
lakini akiwa kama anarudia rudia mimi siwezi kumsamea. Lazima nimfukuze aende. Uwezi ita watu wa nyumbani wakuja mazazi wake upande wote umsuluhishe? Hiyo sio makosa yenye ninaweza kuita tu wazazi wake. Hiyo ni mbaya zaidi. Hiyo lazima achunge. Habari yako? Mzuri sana. Mimi naitwa Charity kutoka Culture Hub TV. Unaitwa nani? Pauline Anjala. Pauline Anjala. Sasa hivi upate bwanako anakucheat kwa marriage, utafanya nini? Mimi naweza muachanisha hapo. Wezi msamea ama wezi mpea chance nyingine? Ai siwezi. Kwa nini? Kwa sababu ni wa pili. Oh, asanti sana Pauline. Alafu mpenzi mtazamaji wa Culture Hub, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pale YouTube Culture Hub TV, pale Instagram Culture Hub TV, pale Facebook Culture Hub TV na pale Twitter at Culture Hub TV. Nimekuwa wako Charity Barasa. Tukutane wiki lijalo.